السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. أما leo katika mzunguko wa mada nitamzungumzia arwah wa rihan au rihan rihil arwah. Rihil arwah ni aina ya jini ambaye wengi tumezoea kumuita kinyamkela. Kinyamkela ndo anaitwa rihil arwah. Huyu rihil arwah au riyahul arwah kwa jamu yao ni jini ambaye maarufu kama kinyamkela. Lakini kinyamkela ni jini wa namna gani? Ni jini ambaye kiasili jini huyu anamuingia mwanadamu katika mfumo ule tunaoita jini wa jadi. Jini wa jadi ni jini ambaye kiasili alikuwepo toka mababu na mababu. Mababu wa kale, yani katika shina lako pengine la tatu kule au la nne au la pili. Yani shina la mbele sana, ukiacha vizazi hapa katikati vimepita hata vizazi viwili vitatu. Wale wazee huenda baadhi yao walikuwa wamefunga mikataba na majini. Baada ya kufunga mikataba na majini kwa ajili aidha ya ulinzi wa maisha yao, nyumba zao, mali zao na vizazi vyao. Baada ya mikataba hiyo wale wazee wakaja wakafariki. Lakini majini Mwenyezi Mungu amewajalia kuwa wanaishi umri mrefu kuliko sisi bin Adam. Sasa kinachofanyika ni nini? Majini hawa huwa wanakwenda wanarithi kizazi baada ya kizazi. Na ndio maana wakaitwa majini wa jadi. Jadi kwa neno la Kiarabu Kiswahili maana ya babu, jaddu ni babu au jaddati ni bibi. Ndio wakaitwa jadi kwa maana ni asili katika ukoo na familia. Sasa wanapokuwa wanarithi baada ya kizazi ni kwa vipi? Asili mikataba yao ilikuwa ni ulinzi kwa ajili ya kuleta amani, utulivu katika familia. Lakini vizazi vya kati vikaja vikavuruga, vikaingia katika mifumo ya uasi, wakawa wameingia katika michezo ya ushirikina. Japokuwa wale walichokifanya pia sio kizuri, ni sehemu ya ushirikina. Lakini hiki kizazi vizazi vilivyofuata vikaingia katika uchawi. Kwa hiyo wakatomoka katika asili ya ulinzi, wakaleta katika asili ya kudhuru watu. Wale majini wakawa na tabia ya kuamka kwa ajili ya kukataa kufanya ule ubaya wa kuumiza wenzao kwa sababu wao wanahitaji wema. Wanapokuwa wanaamka sasa wataamka vipi? Kwa sababu hawawezi kusema kwamba sisi tulikuwepo na kadha na kadha na kadha. Majini ni wapungufu wa akili kidogo. Kwa hivyo wanachokifanya ni kutumia force. Wanapotumia force wanakuja kwa kuanza kudhuru watu. Madhara yanayokuja kwa mtu ambaye anasubiriwa na hivi vinyamkela ambavyo ni majini ya jadi yanakuwa ni madhara gani? Madhara yanayofuata kwanza ni watu kusumbuliwa na matatizo ya miguu. Miguu inakuwa mizito, miguu inakufa ganzi, miguu kuchoma choma, hii ni madhara ya majini vinyamkela. Matumbo kujaa gesi, matumbo kuwa na miungurumo ya riah, matumbo kuwa kama yana upepo, matumbo kuwa kama kuna vitu vinatembea ndani ya tumbo, mfano wa wajawazito. Hawa ni majini vinyamkela ambapo wametoka katika asili yao, sasa wanakuwa ni watumishi wa uchawi. Khadimu sihiri ni sehemu ya khadimu sihiri, sehemu ya watumishi ya wachawi. Yaani wamebadili ile asili yao iliyokuwa njema, sasa wamekuwa majini wabaya vinyamkela. Pia huwafanya watu kuwatengenezea vitu mifumo ya ardhi, michafuko ya damu. Wengine wanatokwa na mapere yasiyokusikia dawa, wengine mapunye yasiyosikia dawa, wengine ngozi zinaharibika, ngozi zinakakamaa, ngozi zinapauka kama wagonjwa wa sukari. Ni kwa sababu ya majini aina ya vinyamkela ambao ni majini wa asili, majini wa jadi. Wengine wanatengenezwa vitu mfano wa maarji yasiyoeleweka. Kwa mfano leo hii kuna mtu utamkuta hali samaki, hali nyama, sijui yaani kitoweo cha aina yoyote akila tayari damu inachafuka, inakuwa ni madhara. Hawa ni majini wa jadi ambapo tayari wamekwisha badilika kutoka katika ile asili yao ya wema na kuja katika asili yao ya ubaya. Yani mikataba ile ya awali imevunjwa. Sasa unafanyaje? Hapa cha kufanya ni kutafuta kwamba asili yao ilikuwa ni ipi na kufanya mfumo wa kuwarejesha katika mikataba yao ya asili.
Yani kinachotakiwa ni kuwarejesha katika mikataba ya asili. Kama tayari wamekwisha ingia uchawini, basi warejeshwe katika mikataba yao ya asili. Kwa sababu mikataba ya asili ilikuwa ni nini? Mikataba ya asili labda ilikuwa ni ulinzi. Warejeshwe katika mikataba ya asili ya ulinzi. Wanapokubali kurudi katika mikataba ya asili ya ulinzi, ndipo hapo utakapoweza kufanya mikataba mingine ya kuwahamisha katika miili na kuwa peleka sehemu nyingine, mfano kuwatoa katika mili na kuwarudisha katika maisha yao ya asili, labda katika mibuyu, katika mikuyu na katika miti mingine, katika mapoli, katika majabari na katika mazingira ya maisha stahiki ambayo majini wamepangiwa kuishi, tofauti na mili ya wanadamu. Lakini huwezi kufika step hiyo, kwanza ufanye utaratibu wa kuipata asili ya mikataba yao ni nini. Baada ya kupata asili ya mikataba, ndipo utakapoweza kuwahamisha kutoka katika miili ya wanadamu. Na mtu anapokuwa anasumbuliwa na hivi vinyemkela ambao ni majini ya riyahul arwahi, riyahul arwahi watakapokuwa wamemvaa huyu mwanadamu, basi huyu mwanadamu atakuwa na ndoto aidha za kuota vitisho, kwamba ndoto zake nyingi atakuwa anaota kutishwa tishwa. Ndoto zile, mara yupo misituni, mara yupo kwenye makorongo, mara sijui imekuwa hivi, mara anaota anazikwa, mara anafukiwa mzima mzima, mara sijui misiba ifanyaje. Alimradi kwamba zile ndoto zinakuwa ni ndoto za vitisho vitisho, kwamba mtu anakuwa anakosa amani, kila akilala akiamka ndoto za vitisho, kila akilala akiamka ndoto za vitisho. Mara wanamjia mababu na mababu, wanamueleza maneno ambayo hata mwenyewe hayaelewi, mara sijui wanampeleka msituni, wanamchumisha dawa. Sasa hii wanapokuwa wanampeleka kumchumisha dawa ni riyahul arwah, lakini hawa ina maana wanaitambua mikataba yao kwamba mikataba yao ni ya wema, na wao bado wanataka kuendeleza wema na hawajakubali kuingia utumwani katika kutumikia uchawi. Lakini wale waliokubali kuingia utumwani na kutumikia huu uchawi, basi wanakuwa na matatizo zaidi, kwa sababu wengine watakuwa wanasababishiwa matatizo ya uzazi, aidha ugumu wa uzazi, aidha watoto kufa chini ya miaka miwili, au watoto kusumbuliwa maradhi ya degedege, kuzaliwa watoto wakiwa na matatizo ya homa za manjano, au mzazi kuwa na kukumbwa na yale maradhi, mfano kifafa cha uzazi, sijui pressure ya mimba, sijui kitu gani, alimradi matatizo chungu mzima, ambayo wengine husababishiwa vifo na wengine hupata ulemavu kwa ajili ya kusababishwa na majini riyahu arwahu ama vinyamkela, ambapo hivi vinyamkela baadhi ya watu huwaita kama vile vibwengo, wengine huwaita rubamba, wengine huwaita vile. Lakini si kwamba hawa vinyamkela kwamba wote wanakubali kutumika kichawi, hapana, ila wanapokubali kutumika kichawi, wapo watu ambao huwafuga, yani huwafuga, hukaa nao kwa malezi na makubaliano ya kuwajengea vibanda stahiki au kuwaandalia vyumba stahiki, wakawa wanawekea na vitu vingine, ambapo huu ni sehemu ya ushirikina mkubwa sana. Kwa hivyo, ndugu zangu, vipi utaweza kumdhibiti huyu riyahul arwahu? Riyahul arwahu ama arwahu rihan ama vinyamkela, vipi utaweza kuwadhibiti? Kuwadhibiti kwao ni pale ambapo inatakiwa vifanyike visomo mahsusi vya kuhajir. Visomo vya kuhajir ndivyo vinavyohitajika kufanyika. Hivi visomo vya hajir vinakuaje? Hii sasa ni vizuri mtu kufika tu ofisini, na kwa wale ambao labda mtakuwa nje ya nchi, mbali zaidi, kufika ofisini na kuwa ni vigumu, basi tunawasiliana kupitia +255 784 63 89 89, +255 784 63 89 89, yani alama ya kujumlisha 255 784 63 8989, Goba mpakani.